Vipi jirani, mbona unaniangalia hivyo, kuna shida? Hamna kitu jirani, nimefurahi kukuona tu jirani yangu. Furaha yako inanipa wasiwasi, sijawahi kuona furaha hivyo pindi unaponiona. Mimi nimekuona jirani yangu, nimefurahi, sasa sioni kama kuna kosa. Naona leo kivumbi jirani. Yaani unamaanisha nini labda ukusema kivumbi? Hamna jirani, mimi nimejisemea tu leo kivumbi. Aya bwana, haina noma. Wow. Kipenzi changu, mke wangu, uko poa? Uko poa, karibu mama. Asante. Karibu, tuende ndani. Mimi niko na jirani na pigepige na story hapa. Tangulia. Amna, so vizuri, umetoka kama hivyo safarini, umechoka. Ni vizuri tungeenda kupumzika. Ndola ya kuoa hii bwana. Karibu. Asante. Samani brother, mimi uza mboga mboga. Unauza mboga gani? Chinese, mchicha, tembele. Okay. Nipate mchicha. Samani brother, nimeusahau gengeni. Mbona unachekesha? Yaani unauza mboga za majani, mchicha, sui tembele, halafu mboga hizo umezisahau gengeni. Kwa hiyo unatembeza nini? Wewe nimesahau gengeni, basi chapu nikakuletee. Sawa. Allah. Yaani mke wangu kuna vitu vinachekesha sana. Unakaona aka kajamaa aka? Aka kanauza mboga mboga za majani. Mboga mboga za majani hizo anazouza anazitembeza siji katika majumba ya watu. Lakini anatumia yeye mwenyewe mboga mboga amesahau gengeni. Choo niandalie mimi niende kazini. Oh, jirani. Jirani. Habari yako? Safi, naona unaenda maluatoni. Naenda kuweka mambo sawa kidogo. Ila samani jirani, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Ndio. Wewe ni jirani yangu wa muda mrefu sana na tumeishi hapa kama ndugu. Sasa jirani, inapotokea mambo hayaendi sawa, inabidi mimi nije kukwambia, siwezi kulikalia kimya. Na kwa nini labda usiniambie? Kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kugombana, hatujawahi kutukanana, hatujawahi kukwazana. Kwa nini usiniambie? Kabla ya hilo, nilikuwa naomba nikuulize swali jirani. Kuna hawa wanawake walioolewa ila bado hawaridhiki, wanatoka nje ya ndoa zao. Hivi ni kitu gani haswa kinapelekea mpaka wanatoka nje ya ndoa zao? Ni ufundi. Jirani, hamna kingine zaidi ya ufundi tu. Kwa mfano mimi unaniona hivi. Mke wangu si unamwona yule? Mke wangu yule naweza nikakuweka naye chumba kimoja na usifanye naye chochote. Wacha we. Si ufundi, mambo yote nishamaliza mwenyewe. Wao tena watoto wa Kipemba si. Watundu watali. Kwa hiyo hamna kingine chochote jirani zaidi ya ufundi.
Yani hamna, sikudanganye mtu. Mwanamke anachepuka kwa sababu kuna vitu anakuwa anavikosa kwa mumewe na ndio maana anachepuka. Sasa unakuta mwanamke anakutana na fundi kama mimi, anachepuka vipi? Yani kama mke wangu leo naona anachepuka vipi, Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni ufundi. Tatizo ni ufundi. Tatizo ni ufundi, hamna tatizo lingine. Unaona? Ule ndio ufundi wenyewe na unazungumzia ule sasa. Kweli ule ufundi jirani, nimeamini sasa. Nimetia mimba. Wacha. Jirani wewe mbona sikuelewi wewe? Sijawahi sikia hata kesi umetia mimba labda una mtoto labda una shida gani wewe? Jirani mimi mambo yangu hayapo sawa. Ila atakapokuwa sawa nitachukua mwanamke, nitaweka ndani. Kama huna nguvu za kiume useme watu tukusaidie, maana watu tunajua dawa bwana. Unakuwa na wewe fundi kama sisi. Unachukua chombo unaweka ndani na chombo kichepuki. Jirani, acha mimi nielekee chooni. Kuna kitu linaniambia nataka unaniambie na hujaniambia bado. Kwa akili yako unavyoona wewe nikikwambia, ni bora nisikwambie tu. Wewe huna nguvu za kiume bwana. Na watu wasiokuwa na nguvu za kiume wanakuwa kama wewe, wana mambo ya kimbea mbea. Utawajua tu. Waambia mbea wa hovyo hovyo, wanaongea maneno ya hovyo hovyo kama wanawake. Kumbe nguvu za kiume hawana. Jirani. Oh, di jirani. Oh. Jirani. Yote lote jirani, unajifungia mchana mchana huo? Nipo nalea jirani. Bwana jirani, nilipata taarifa kwa shemeji amejifungua. Sasa mambo ya hapa na pale, ubize mwingi, nilikosa nafasi. Ila leo nikasema nije kumuona mtoto. Bwana shemeji yako amejifungua, nimepata mtoto wa kiume na jina tu ni kueleza kwamba namuita Sharuku, dume langu la mbegu. Anaitwa Sharuku. Sharuku. Mambo ya Kihindi hayo jirani. Mama Sharuku. Mlete Sharuku jirani amuone kwanza. Wow. Baba huyo. Mtoto huyo. Jirani. Mtoto mzuri sana. Yaani hongera jirani. Asante. Za saizi jamani. Salama, salama. Jirani. Jirani. Hebu muangalie kwa makini yule jamaa. Nani? Muangalie kwa makini yule jamaa. Uzuri, uzuri usisi sana tuzo. Jaila. Mbona kasielewi? Taelewa tu. Kula chuma hicho. Allah! Allah! Allah!